Oling Oling. The Right Honorable, the Prime CS, tunafuraha sana wewe kuwa hapa. Na ukiwa na nguo ya Kimaasai, you are very, very handsome. Tuko hapa kwa sababu tumeamua kama Wamaasai kushikana viongozi wote, so that we have a political way forward. Ya mwisho tumeshikana kwa sababu tumeamua kimila yetu iwezi tusuia twende kanisa, twende msikiti, kimila yetu iwezi tusuia kwenda shule. Kwa hivyo we can be civilized but not westernized. We can be civilized within our culture. The theme of this Camel Derby have 4 C. 1 is culture maintenance, 2 is conservation, 3 is camel competition, and 4 is conservation. Kwa hivyo, leo hii, tunaonyesha ulimwengu ya kwamba, sisi tukiwa wa Maasai, culture yetu ni muhimu sana.